إن الأعمال بالنيات. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له. ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. waashhadu ana muhamadan cabduhu wa rasuluhu bad naam ndugu yangu mtazamaji na mfuatiliaji wa al hidaya chaneli tunaendelea na msingi wa kwanza katika msingi wa misingi sita mikubwa ambayo ni risala ya shekh ibn bn abdulwahabi rahimahullah katika darasa iliyopita tulikuwa tunatizama tofauti baina ya shiriki kubwa na shiriki ndogo na tulitaja tofauti ya kwanza kuwa shiriki kubwa inamtoa muhusika katika uislamu na shiriki ndogo haimtoi muhusika katika uislamu lakini pamoja na kuwa haimtoi muhusika katika uislamu bado anakuwa mtu huyu kapungukiwa na tauhidi tauhidi yake itakuwa na mapungufu na lakini wakati huo atapata dhambi kwa kitendo hicho na tukaona tofauti ya pili kwamba shiriki kubwa inamfanya mhusika akae motoni milele na shiriki ndogo haimweki motoni milele mhusika pamoja na hayo pia ataingia motoni ikiwa hajatubia na baadaye allah subhanahu wataala atamtoa na kumpeleka peponi na tofauti ya tatu ambayo ndio darsa yetu ya leo tofauti ya tatu ni kwamba ashirkul akbar yuhbit yuhbitu jamia lamali Idha mata alaihi bila tauba kwamba shiriki kubwa inaporomosha madhambi yote inaporomosha matendo yote mema ambayo mtu aliyafanya inaporomosha matendo yote ambayo mtu kaafanya matendo mema ikiwa atakufa bila kutubia katika hilo akifa katika hali hiyo basi yale yote aliyofanya mema yanakuwa yameporomoka kwa maana kwamba kama mtu aliswali sana eh, alifunga sana alijenga misikiti alienda hija alisaidia wajane alifanya amali mbalimbali shiriki inaporomosha amali zote zile Haijalishi zina ukubwa kiasi gani na hii pia inakupa picha ubaya wa shiriki umekazana umefanya mambo mazuri mambo mema umetumia gharama zako umetumia muda wako umetumia nini alafu yanakuja kuporomoshwa na shirki ambayo ni kitu kwa mtazamo kitu kidogo sana kitu kidogo sana lakini yale mema umeyajenga na umeyatengeneza kwa muda gani pia umetengeneza mema umetengeneza amali zako nzuri kwa muda mwingi sana inakuja kuporomoshwa na shirki japo kwa dakika moja dakika moja tu inapeekea amali izozifanya miaka zote ziambulie patupu na badala yake uwe katika hasara hii ni shiriki kubwa inapromosha amali zote anasema ama asghar lasghar fainahu yuhbitu lamal al aladhi dakhala fihi duna ghairihi anasema shirki ndogo anasema inaporomosha tu amali ile ambayo mtu ameifanya pasina amali zingine yaani amali iliyoingiliwa na shiriki ndogo inaporomoshwa ile amari tu lakini amali zingine zinabaki ila hii ambayo ni shiriki kubwa inaporomosha amali zote lakini hata hii amali moja hii umeangaikia umeangaikia hii ame. Kwa nini poromoke? Na ikiporomoka hii usipokuwa makini itaporomoka na nyingine. Itaporomoka na nyingine na nyingine mwisho siku utajikuta kwamba unafanyia kazi au matendo yako naangaika nayo ni kwa ajili ya shiriki ndogo. Yaani shiriki ndogo ndio ambayo inameza amali zako zote za khairi ambazo unazokuwa umezifanya zilizofungamana na shiriki ndogo. Kwa hiyo hii tofauti ya tatu shiriki kubwa inaporomosha matendo yote yaliyokuwa mema na shiriki ndogo inaporomosha tu amali ambayo umeifanya iliyoingiliwa na hiyo shiriki. Pia tofauti ya tatu baina ya shiriki kubwa na shiriki ndogo anasema shirk akbar yubihu dama walmala shiriki kubwa inahalalisha damu na inahalalisha mali maana yake nini hapa kwamba mtu atakapofanya shiriki kubwa inafanya damu yake iyo ni halali na mali yake iye ni halali na hii zote zimethibiti nusus ambazo zinathibitisha hilo kwamba mali damu itakuwa ni hai kwamba huyu mtu atafaa kuuawa lakini hili linafanywa na nani linafanywa na dola ya kiislamu si katika dola au si katika dola inayotawaliwa na sheria zisizokuwa za kiislamu lakini dola ambayo inatawaliwa na sheria za kiislamu akitoka akifanya mtu shirki basi ambayo pia in shiriki hiyo inamtoa katika kuwawa, na haina isma, haina kinga damu yake mtuhuyo anastaiki na damu na mali yake haina kinga kwa maana ya kwamba uislamu au tauidi kwa sura hiyo ni kinga ya damu na ni kinga ya mali hapa ieleweke ni pale tu itakapokuwa limo ndani ya dola ya kiislamu watu wasichukue mitazamo tofauti kwamba dola ambayo haitawaliwi na sheria za kiislamu akaona fulani kafanya shirki basi akamuua hata nususi ambazo zilizokuja katika hili ni nususi ambazo ni madania. Nususi ambazo ambazo zimezisema mtume saaasalam akiwa madina ambapo alikuwa na dola ya kiislamu maana sheria izokuwa zinatawala zilikuwa ni sheria za kiislamu kwa hiyo <clears throat> moja ya tofauti ya shiriki kubwa na shiriki ndogo ambayo ni tofauti ya nne kwamba shiriki kubwa inahararisha damu ya mtu au inaondoa kinga ya damu ya mtu na kinga ya mali yake wa waama shirku lasghar innahu la yubihu dama walmal bal yabqa masumun anasema ya bal yabiqa masuma dami wal mali kwamba ama shiriki ndogo yenyewe haihalalishi damu haiondoi kinga ya damu na wala haiondoi kinga ya mali za mtu bali mtu huyu anabaki kuwa ni mwenye kinga ya damu yake na mali zake kwa hiyo hii he, hizi ni baadhi ya nini ya zile tofauti baina ya shiriki kubwa na shiriki ndogo hii ni baadhi ya tofauti baina ya shiriki kubwa na shiriki ndogo na baada ya hapo tutizame vigawanyo vya shiriki ndogo baadhi ya vigawanyo vinavyohusiana na shiriki ndogo baada ya kuona tofauti hizo manake ipo haja ya kujua shiriki ndogo ni ipi baada ya kujua kuwa shiriki kubwa inamtoa mtu katika uislamu shiriki ndogo imtoi mtu katika uislamu shiriki kubwa inahalalisha damu au inaondoa kinga ya damu na mali shiriki ndogo inaondoa kinga ya damu na mali shiriki kubwa inaporomosha matendo yote shiriki ndogo inaporomosha matendo ambayo yame yale ambayo yaliambatana na hiyo shiriki yenyewe lakini pia shiriki kubwa inamweka motoni milele mtu akifanayo na shiriki ndogo haimweki motoni milele mtu akifanayo sasa kuna shauku kwamba ni ipi shiriki ndogo ni zipi shiriki ndogo ni zipi kama ambavyo pia utakuja kuona katika hivi vigawanyo ambavyo mtu ataweza kupambanua kujua kuwa hii ni ndogo ajitengenayo na hii ni kubwa pia ajitengenayo lakini baada ya kujua madhara au tofauti baina ya hii kubwa na ndogo moja anasema kwamba aksamu shirki asghar kwanza kabisa unan aksamu shirki asghar vigawanyo vya shirki ndogo vigawanyo vya shiriki ndogo anasema kigawanyo cha kwanza ara kigawanyo cha kwanza cha shirki ndogo ni ria ria anasema huwa an lal abdu amalan fad bthlik an yarah nasu fi tilka ibada anasema a ialik mal anasema wa huwa ayama lal abdu amalan au anyaamala labdu ibadatan ni mja au ni mtu kufanya ibada au ni mtu kufanya amali fakasada bidhalika akakusudia kwa amali hiyo an yarahu nas watu wamuone akakusudia kumuona watu yani mtu anafanya ibada yake mfano anafanya swala kama anavyosema hapa ka yuhsina salatahu liajli an yuthnia alaihi manyaraha kama vile mtu kuipendezesha swala yake riayo akaiswali swala yake vizuri ili watu wamuone kuwa swala ile kaiswali vizuri swala ile ameiswali vizuri sasa anachokusudia ni sifa hii ni ria kwa sura ile kule manake matendo hii amali hii itakuwa imebatilika manake atakuwa hakuna anachokipata katika thawabu kwa sababu ameifanya si kwa ajili ya allah wa ta'ala bali ameifanya akamshirikisha allah Subhanu wa ta'ala au akamshirikisha mwingine pamoja na alla ta'ala katika amali hii na kama zilivyokuja nusus alla ta'ala namuacha na shiriki yake kule ambako alikuamua kushirikshirikisha na aina hii tume sallallahu alaihi wasallam ameikhofia sana katika rwaya imam ahmad bisaid, anhu, marfugan, achof, min xadith abi sa'id radiyallahu anhu nh marfua anasema ala ukhbirkm bma hwa akhwaf alikm عndi mn almsix dajjal qalu bala qala shirkul khafi yaqulu ar-rajul يقوم الرجل فيصلي فيزين صلاته لما يرى من نظر الرجل انا سيما كاتكا تومة توما صلى الله عليه وسلم كاتكا ديثي كما تيفو سيما كيبو كي احمد من حديث ابي سعيد رضي الله عنه مرفوعا انا سيما توما صلى الله عليه وسلم الا اخبركم bima huwa alaikum indi je nisikuelezeni jambo ambalo mimi lina, ani linahofiwa lina zaidi kwenu nyinyi kwa upande wangu min almasihi dajali kuliko masihi dajali yani je sikuelezeni jambo ambayo nalihofia sana kwenu nyinyi kuliko ninavyokuhofieni masihi dajali qalu wakasema bala twambie ya rasulullah al ashirku lhafii kwamba ni shirki iliyojificha shirki iliyojificha ambayo anasema katika kufanua yaqumu rajul fa anasimama mtu anaswali fayuzayinu salata wakaipamba swala yake vizuri sana lakini kwa ajili gani lima yara min nadhari rajul kwa kile anachokiona katika mtazamo wa watu kwa maana mtu anasimama anaswali vizuri kabisa anafatilia kila kipengele anahushua anatumanina lakini yote kwa nini kwa sababu anaona kuna watu wanamuona kwa anachokifanya kile anafanya ili watu wamshuhudie yeye kile anachokifanya lakini si kwa ajili ya allah subhanahu wataala lakini pia hapa tunaona jinsi mtume salllahualhiwasalama anavyoihofia nini anavyoihofia hii shiriki ndogo anaihofia hiyo kwetu sisi kuliko anavyoofia masihi dajar na masihi dajar mtume wasallama wasalama amemuelezea masihi dajar na kuonyesha hofu yake kubwa kutokana na kile ambacho alichonacho masihi dajar ambayo kama lilivyo jina lake kwamba ni mpotezaji mwenye kuwachanganya watu ambaye ni katika alamatu saa alkubra katika zile alama zama kww nakama ziloka dalili zingine pia hata walikuwa na na anatahdharisha watu wa masihi dajar lakini masihi dajari ana nafasi yani ana unafu kuliko ilivyokuwa shirki ndogo katika riwaya zingine zimekuja alriah wakati katika baadhi ya hadithi zingine tume sallallahu salllahu wasallam anasema inna akhwa fa ma khafu alaykum ahafu aleikum washirku asghar qalu wa ma wamashirku asghar ya rasulullah qalu wamashirku lasgharu ya rasulllah qala ariah kwamba nachokiogopa kwenu nyinyi zaidi ni shiriki ndogo masahabu akamuuliza niipi shiriki ndogo ya rasulllah akasema ariah kwahiyo ndugu yangu mtazamaji hizi au hii ni moja katika zile aina za shiriki ndogo ambazo ni hatari sana ni hatari pamoja na kuwa ni ndogo lakini na hatari kubwa. Inshallah katika darasa linalokuja tutaendelea nakutaja kutaja ambazo zilizobaki pia kuhusiana na shirki ndogo. Kwa hiyo nikuombe tukutane tena lakini pia ufuatilie sababu hii ni sehemu katika darsa. Umekaa nyumbani kwako dakika tano sio nyingi. Uko kazini kwako eh umekaa unapiga story na wenzio mambo ya ajabu ajabu unaangalia una darsa unafaidika na hii ni neema allah wa wataala ametupa vitu hivi ni neema sa tusipoitumia neema hii utajikuta kesho mbele ya allah hatuna hoja bali tunajaza maswali na maswali ulipewa simu kubwa e, ulipewa uwezo wa bando na vitu kama hivyo nam subhanakallahuma ashhadu la ilaha illa anta atubu ilaik